Yeah, tia murari, mambo yatakuwa so doctor, usikati courage, one day hutapata, wakitaka wakuseme, wakitaka wakucheke, endelea tu, big up na amani, kwa wasanii wa sasa na wa zamani, we ni msanii, kazana tu, we ni mcheza foot, kazana tu, usikati tamaa, jamaa, simama, japo kwa njiani ndefu, tunakazana, hakuna kwa bandone, tunazidi kungangama, maneno ya watu, yes, kupi wasi wasi, paka mizi, ukasepa, ukabaki, yo, hapa ni Josdy Yossi, aka best player. Hello ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni One by One TV. Siku ya leo tuko na mgeni wetu rasmi hapa ambaye baadaye muda si mrefu atakuja kujitambulisha mwenyewe na utajua ni ujio wake ni upi ambao uliomleta hapa. So wacha nikukumbushe, nyuma ya kamera tuko na KD Basam na kwenye mikrofoni ni mimi hapa, so my boy. So muda si mrefu tu, wacha tumpe nafasi. Karibu bro. Yeah. Okay, umependeza sana. So kuna kitu ambacho kama sikusikia vibaya au vizuri, kama ni jana hivyo maeneo ya Buiza, nimekuwa napita pale nikasikia huko una mchana Terry West, yani unamwambia ameisha kabisa. Sasa ulitaka kumaanisha kwamba kwa muziki tayari ameisha. Yani just kutania tu, jamaa iko fresh, iko fresh Terry West. Yani just kwa black to flying tu mtu anamwambia Terry West umeisha. Yani just kumwambia tu ana kipaji kikubwa, inabidi aendelee na tumika kabisa. Yani nitakumsha wewe unaambia Terry West unaisha. Bro, vrema, huu ni ndugu yako, acha nimkupe hapa ili aweze kukukaribisha. Karibu bro. Yeah, tia murari, mambo yatakuwa so doctor, usikati courage, one day hutapata, wakitaka wakuseme, wakitaka wakucheke, endelea tu, big up na amani, kwa wasanii wa sasa na wa zamani, we ni msanii, kazana tu, we ni mcheza foot, kazana tu, usikati tamaa, jamaa, simama, japo kwa njiani ndefu, tunakazana, hakuna kwa bandone, tunazidi kungangama, maneno ya watu, yes, kupi wasi wasi, paka mizi, ukasepa, ukabaki, yo, hapa ni Josdy Yossi, aka best player. Yeah, niko ndani ya One by One. Ah, vizuri sana ndugu mpendwa mtazamaji, huyu anaitwa Josdy. Josdy ni mwimbaji wa music hapa nchini Burundi toka kitambo sana, lakini mpaka leo naona yuko kwenye game. So wacha tupige story mbili tatu naye ili uweze kujua ni vipi maisha yake kuhusu muziki na mengine halikadhalika. Bro, karibu. Ya, asante sana kabisa ndugu yangu. Ya, na fresh sana kwa kwenye ATV One by One. Najisikia fresh sana kabisa. Ya, na kutana mtangazaji kama we, suma boy. Ya, na fresh sana kabisa. Ya. Asante sana kaka. Hata PC pia tunafurahi kwa ujio wako. Umeacha shughuli zako, kazi zako, ukakuja kuwa pamoja nasi kwa huyu muda ili tuweze kuwapo watazamaji wenda hata mawili matatu. Bro, vrema wacha kwanza ni kupe sifa zako, umependeza. Ya, asante sana kabisa. Ya, nafurahi kusikia hivyo. Okay, alafu, kuna kitu ambacho nataka tuanzie. Hapo juzi, kama ni jana hivyo sikusahau, nilikuwa napita Buiza kudei. Ya, nikakuta mlikuwa kama watu wanne, watano hivyo, wasani, wasani. Alafu, nikasikia ukiwa unamchana, bo nilikuwa nimepita Buiza hapo barabara ya pili hivyo. Alafu ghafla nikashangaa unamchana Terry West. Unamchana Terry West. Sasa Terry West ameshaisha. Eri, mzee unasikia, nilimsikia akisema kwamba Terry West umekwisha. Sasa nikasema hichi kitu lazima nitakiuliza bwana kaka hapa mwenyewe uze kuniambia ilikuaje mpaka umwambie amekwisha. Amekwisha kweli kweli kimuziki awe kimengine? Yeah, sometimes tunakumwambia mtu amekwisha juu ya kumpatia nguvu. Juu najuiza, Josdy anambia nimeishi na kuwaje. Ya kwa just kumcharona kumwonyesha ni abidia ongezee nguvu kwa sababu ni msanii muhimu na kubai kabisa kwa industry ya Buja Flavor. Ya ni kwa kumtile nguvu na ambia unaisha. Ila hajaisha, ni msanii muhimu na kubali. Okay Josdy, tunataka tuzungumzie mziki au industry ya hapa Burundi. So hebu tuambie, katika game la muziki leo unafikisha miaka mingapi?
Yeah, mimi naweza kuwa niko na miaka 20 kwenye game ya la music ya Burundi. Yeah, kwa sababu nimeanza muziki mwaka 2001, nilikuwa ngeki mdogo sana, nilikuwa ngai nasoma. Yeah, mpaka hivi ngeki naendelea music. Yeah, naweza kusema niko na miaka 20 kwenye game ya music ya Burundi. Okay, ndugu mpendwa mtazamaji, unasikia yuko na miaka 20 ndani ya game la music. Hebu tuambie ilikukuyaga birahisi kufanya masomo na kufanya muziki? Ya, ilikuwa kirahisi kisinaza nikasema, lakini kuna kitu cha kupangilia, kitu kwa kitia mpango. Kuna muda kusoma na muda kuna mambo ya music na muda sijua kufanya mambo mengine. Nikuwa na yu mpangilio kabisa, juma na mingi mingi kifanya kitu na kwa kipangilia, kile kitu kwa kitia na muda wake. Ya. Okay, muziki uliuanza inaonekana mwaka 2001 na 2. Hebu tuambie video yako ya kwanza. Ni nani ambaye unaweza ukasema fulani, aiza fulani ndiye alifanya juhudi ili video yangu itoke ya kwanza? Ya, video ya kwanza nimejituma mimi mwenyewe. Ya, nimejituma mimi mwenyewe. Kuna mtu amenisaidia anaitwa MG Babel. Ya, ni msanii na yeye ndio amenisaidia kwa video ya kwanza juu itoke. Ya. Okay, tunamtambua Josdy kuwa ni msanii na kuna kipindi ambacho tulimtambua kwamba ni msanii ambaye anaimba si mwenyewe, yuko na group, na hilo group limefanya vizuri enzi hizo. So unaweza ukatutambulisha group hilo kwa leo tena turudi kulisikia na tuweze kulizungumzia hata mawili matatu. Ya, kundi letu inaitwa Question G. Ya, Question G ni group ya Busa Paradise, ilianzishwa na wakina Sokei na wajamaa zake wengine ndio walianzisha kundi la Question G, na vile vile sisi tukaingia Question G tukaendeleza. Ya, tukaendelea tunatumikia kwenye Question G kwa mambo yetu ya music na tunatumika na kazi zako binafsi. Ya, ndio sisi mekuyo Question G. Ya. Okay, Demil 5. Tukizungumzia Question G, Question G tulianza kuisikia 2004 iki hit kabisa hapa Bujumbura. 2005, 2006 mpaka 10 na hilo jina tulikuwa tukilisikia kwenye music ambayo ilikuwa ikihit. So unaweza ukatuambia kipindi hicho grupi lenu lilikuwa linafanywa na watu wangapi? Ya, naweza sema Question G ilianza mu 2006. Ile ma 2004-2003 ilikuwa ni Sosokei kwa kitumika kina Black is Black. Lakini baada hapo ndipo pakia kutokea Question G ikaanza mu 2006 pako kwa kina Sosokei, sijui Jimmy American, B-Mikes, wakina Perapsi, wakina MG Babel. Pekwa kwa wasanii wengi sana kwenye Question G. Hata ugewatia wate kwenye kontinere ya ugeni yao, tujuta tuko wengi sana kabisa. Angi tuko benchi, tunajua kuna project fulani napangiliwa. Kisho yake, pandana nachukua umoja, ndo anapewa na hiyo nafasi, na ndoki sanda anatoka, anaanika kwenye game. Yeah. Okay, naonekana Question G ilikuwa na project nzuri enzi hizo. Labda tuambie katika miaka hiyo 20 ukiwa kwenye game la muziki kwanza hapa. Je, ulishawahi kutoka nje? Labda ukaenda kufanya kazi za kimuziki au za kazi za kimaisha kwanza ukatoka hapa Burundi? Ya, naweza sema za kimuziki. Mimi muziki ushanipatia opportunity ya kusafiri. Hata kama sio mbali ya kimishe kusafiri, ya nishinda kupiga mwenchi kama za Kongo, ya tuafika taa kipini, tuafika mbali kama Kalemi, sijui Magoma, Bukavu, Vira, chapiga semu nyingi, chapanda hii maboti, maitaka ni boti juu ya music, ya chapiga ma Rwanda, machangugu, mawapi juu ya music, ya muziki kushanipatia opportunity fulani, na muziki kushanipatia naweza sema connaissance ya watu fulani, mpaka hivi tunashirikiana kimaisha, kimaindi, wanisaidia, tunasaidizana mambo kama hayo, ya. Okay, vizuri sana, ongera sana na Mungu azidi kukubarika, akuzidi kukubarikia katika kazi yako, uendelee zaidi. Nasikia umeshafika hatua nzuri sana. Na huku na kitu ambacho unaweza kujivunia kwenye muziki. Labda turudi tena huko. So, kuna nyimbo ambazo zilitrend, so kwa mkiwa kama waine, watatu, kama ni watano hivyo. Hao watu lakini ni muda sasa tuwaonagi. Labda ungetuambia wapo hao? Ya, hiyo ni kizana ongelea ni kipindi tunatosha mkiwa mtu ni sumu kama sijitanganyi. Yes. Ya, tukwana kina Albi Kuchaina,
Ndoku nyana soma, tuko na Lil Soso, na iko inja na soma. Tuko mina Terry West ndo tuko hapa, lakini nakutana Terry West mara nyingi na iko mambo ya masafari safari, ya mambo yake flani flani. Ya lakini ya tuko tu wote tuko pamoja tunashirikiana fresh tunaongea, lakini ile kwa kufanya kazi kwa pamoja ndio opportunity ipatikane juu ya mambo ya kimaisha ama ya mambo yao ya kazi ya kimaisha ya masomo ya kituko peace sana kabisa ni family. Okay, labda ningependa uweze kutupa kidogo ya hiyo nyimbo kwa sababu na ili trend kabisa. Ya hebu tupe nafasi kidogo tu utugusie. Ya mkiwa mtu usisubutu, mkiwa mtu tena ni sumu anamgaramia kila kitu mtimizia, mkiwa mtu we unavamia nasema ni so, nasema ni so. Ya ni mambo kama hayo ya. Mkiwa mtu sumu nenda sto ndugu yangu. Hapo ningependa Terry West ndo apaimbe juu yenu mepige huko rasi. Ya, mimi nipatia vesi yangu. Hey, na ule jamaa ana sauti kweli. Ya, ndo maana nilikuwa namwambia jamaa tuko tunamcharoa, tunamwambia jamaa umeisha. Juu tuko tunampatia ile nguvu arudi. Sasa baada ya hiyo nyimbo, Terry West, nyimbo gani ambao tena sharudi kuimba au kushiriki? Ya, Terry West ashaimba nyimbo nyingi sana sana. Nonki kwa shabiki wa kweli unaweza kujua question G wala Josdy Yossi wala Terry West anaendelea juu unapata news zetu kupitia ma page zetu za Facebook, Instagram. Ya unakuta kuna news zetu, unaona kazi zetu mpya tunatosha. Labda unakuta hivi azipewi nafasi lakini kazi mpya ziko za nyingi mingi sana, shatusha nyimbo mingi na mishatusha nyingi sana, zingine sha tarisha zitatoka kwa kipindi hiki. Yeah. Okay, tusikawizi muda. Hebu tupe kwanza hapa hiyo address, Gmail, address ya account ili tuweze kuifa. Kwa huu muda ni tunamaliza hapa, tunaanza kufuatilia. Ya, mtu anza kaandika Josdy Yossi ni Josdy, matia espasi Yossi. Matika ni Josdy Yossi, unangia mu Facebook, Instagram ni hivo hivo, siju YouTube ni hivo hivo, TikTok. Like, unangia hivo hivo naandika, ya, utokutana ni news zangu ziko pale, ya. Okay, ndugu mpendwa mtazamaji, umesikia ukihitaji kupata kazi aiza kujua taarifa kuhusiana na Josdy, ameshatupa address Gmail yake, aiza address YouTube, Facebook, Twitter, kila kitu Instagram utampata. So ukifuata kipindi hichi utajua mengi sana ambayo alipitikanaga enzi hizo. Nyimbo ya mkiwa mtu ni sumu ili trend sana na alishirikishwa emo Lolilo. Yeah, brother Lolilo yuko ndani. Ya tumefaa kulabu naye kwa kichamana sana juu ya ni legend. Ya tumefurahi kufanya naye kulabu kabisa. Yeah. Okay kaka, labda hebu tuambie tena kitu ambacho kwa hapa Burundi, kitu ambacho mko na project nayo kesho mwe kama mwe. Ya hivi siwezi kuongelea project za question G kwa sababu question G ya wengi wako hapa. Yeah. Lakini naweza kaongelea kama project zangu, ya na kazi mpya yenye iko tayari lakini sijaachia. Ya kuna mambo fulani kuna rekebisha. Yeah. Ya jini kuna watu wanakuwa ni support, ni kwa mtu mwa iko UK anaitwa Mugisha Carmen, mtu wangu wa muhimu sana anakuwa. Yeah. Ni support kuhusu kazi zangu. Kuna mchezaji anaitwa Ngama Emmanuel, ya watu wanakuwa ni support sana kuhusu kazi zangu za muziki. Ya kuna vitu fulani kwa tuna niko naongea nao, kisha kwa tayari lazima tu tuona kazi zangu zianza kusikilizika kama kawaida tu. Ya. Okay, good kaka Josdy. Kwa sasa unajimanage mwenyewe aiza uko chini ya management yoyote? Ya misiko chini ya management yoyote. Mm. Lakini kuna watu wenye nikutajia hapo, wakina Mugisha Karme kwa UK, Ngama Emmanuel, watu wani support sana kwa kazi zangu za muziki. Mm. Kimawazo, sijui kipesa. Mm. Ya mambo mengi tu wananisaidia, tunaongea, wanipatia maide fulani fanya hivi. Ya nuna sema ndo watu wangu wa muhimu sana wenye wanisupport kwa umuda. Ya na ningependa kuwashukuru sana kwa umuda gizayo wananiona. Ya thanks sana Mugisha Carmel, thanks sana Ngama Emmanuel. Ya saluti kabisa. Okay, vizuri sana, asante. Asante kwa kutujuza. Na ningependa tuzungumzie nyimbo ambayo kwa upande wangu naweza nikasema ni nyimbo yako ya mwisho mimi kuona ukiitia kwenye YouTube, account ya YouTube. Imekuwa ikiitwa That Is Love. Yeah. That Is Love? Yeah, kabisa. Ya nyimbo hiyo kabisa nimeipenda ilivyopigwa, kinanda, mdundo, vocal fresh kabisa.
Lakini kwa wale labda wenye wameisikia, wanapenda waelewe zaidi, nilikuwa napenda uweze kutujuza, je, ile nyimbo ulitaka kufikisha ujumbe gani kwa wafanzi wako? Ya ile nyimbo ni nyimbo ya, ni ya mapenzi, that is love, makise salamur. Ya nikuna embia mpenzi na mwesha kama ye ndo mtu wa muhimu kwako kwa mapenzi, unapenda kuwe naye, unapenda wish naye. Ya kuna mwesha kama ye ni mtu wako wa maana sana kwenye mapenzi yako na yeye. Ya mambo kama ni ya mapenzi tu njiyo ya kutembelea kwenye mapenzi ya ukweli. Ya juu kuna watu wako kwenye mapenzi, kuna watu wawili, watatu, lakini wanataka mapenzi ya ya umoja, inakuwa ni vizuri zaidi, kuwa na ile confiance mapenzi, inakuwa ni poa sana zaidi. Yeah. Okay, asante sana, asante sana, asante sana. Nadhani wamesikia. Na inasemekana kwamba nyimbo hiyo uliimbiaga mwanamke kutokana na love ambayo ulikuwa umezama. Ya, yeah, wende unasema hivyo, msijasema hivyo. Ya, yeah, nimeimba tu juu kufikisha tu ujumbe wa mapenzi. Ya, yeah, kwa sababu mapenzi ni kitu kinavuruga watu sana, sana sana. Ya, yeah, watu wengi wanahangaika juu ya kutafuta mapenzi ya ukweli. Ya, yeah, unaweza kuongea hata na basi tu ya wengi, napata message au DM kwa nje, unakutana ipatia mtu confiance, anamdecevoir, unakutana mwanamume akwambia hivyo, unakutana vitu hivi vinasumbua watu. Ya, yeah, ndoma sometime mtoto natosha nyimbo za mapenzi juu ya kuwapatia nini morale watu ya kuwafariji ya. Okay, ulishawahi kuumizwa mapenzi? Ya, hiyo ni kawaida, shawahi kutokea mapenzi, lakini ndio hivyo naelewa tu kwa binadamu. Ya, naweza kujiona labda mimi niko bora, labda mimi sikukosea, au labda mimi ndo nimkosea. Ya, hii inatokea. Ya, ndio hivyo, ni ndio kwenye, naweza sema kwenye life ndio hivyo. Ya, inatokea kwenye mapenzi, watu wanakoseana, huyu anajiona anakosa, labda yeye ndio kuna makosa, lakini anajiona anakosa, na huyu anajiona anakosa, lakini ndio hivyo. Ya, cha muhimu ni kuelewana. Ya, cha muhimu ni kuelewana, hii mambo yako tu fresh zaidi tu, mapenzi ya ukweli ndio tunahitaji. Ya, okay, ndugu Josdy, oh, so big up sana kwa kazi zako. Na vipi, baada ya nyimbo hiyo ya That Is Love, bado hujaachia nyingine kwenye channel? Ya, bado sijaachia nyingine, lakini kuna nyimbo iko tayari, shaisha kila kitu, inaitwa Si Sawa. Ya, inaitwa Si Sawa. Ya, siwezi kuipenda kuiongelea kiu zaidi, lakini inshallah Mungu akijalia, ya kesho yake, masiku ziko mbele, tunaweza kuhakikisha kuiachia. Ya, nipe kakionjo basi. Ya, siwezi, ni surprise kwa shabiki wangu, kwa watu wanapenda muziki wangu. Ya, ni surprise, na nimefanya kolabo na msanii mwenye anafanya vizuri kwa muda Burundi. Ya, siwezi kumsema na jina. Ya, ni surprise kwa watu wangu. Ya, sawa, ni surprise. Nakuja, ya. Ni surprise. Ya, kabisa. Sasa mimi kama ndugu yako, ndugu wako, jamaa yako, naomba tukapela tukadogo tu. Sijali. Siwezi nikapiga kapela hapa. Yeah. Lakini inbox. Tupatia kapela yenye nyimbo kabisa. Sasa naona kuna watu hapa wako wanatoa macho, watoa macho, wasikisiki. Acha ile usutu mwe bana. Sasa thanks sana bro. Labda tuende nje kidogo ya mada. So tuende kidogo nje ya mada. Tuzungumzie maisha ya kawaida. Unakutana, unafanya kazi gani? Ya, mimi kazi nafanya na ya kwanza ni muziki. Sio tu kwa muziki, na kwa kufanya kazi ndogo, biashara ndogo ya kuyo. Ya, nafanya kazi biashara ndogo, sio nikasema hivi. Ya, lakini sikute tia town njiko hata kuitosha mtani bebe tena sikute tia town teta media kama hizo na kazi na pana habari ya. Okay, good. Ndugu mpendwa mtazamaji, bwana Josdy anatuambia kwamba anafanya muziki, na baada ya muziki ni mfanya biashara ndogo ndogo. Lakini siku zijayo anataka ipanue kubwa, iende Centreville. Yeah. Na imani, labda wale ambao ni wasanii wa muziki, kazi yao ni kuwaza tu aende studio, wamlipie, arudi kulala. Asifikiri kufanya kazi ya mikono au nyingine yoyote, hata biashara yoyote. Mtu kama huyo, unaweza ukamshauria nini? Ya, kwa kuhusu shauri, kila mtu, misiku mtu wa kujaji, kila mtu nagisa anaishi, nagisa anaona mambo yake. Ya, kila mtu anaamua kufanya anachojisikia, labda anaona ni muhimu kwake, labda kinampatia ugari, labda kinampatia nini, siwezi kujaji kwa hivyo. Lakini naweza nikawaambia watu wote, watu wengi unakutana ni wa wasema wenyewe kwa wa famous, wa star. Lakini unataka kuna makazi nyingi zingine wanafanya, wana biashara, ukikutana kina Snoop Dogg, unataka kuna business nyingine anafanya, ukikutana sijui wa
wasanii tu wengi na wakina Diamond, wa Alikiba, ya uzote kuna business tu ingine wanafanyaka, ya na wasanii wapa hapa, unaona kuna business ingine wakina Big Fizz, unaona kuna business ingine nafanya, naimba, na kuna label, ya na kuna ile duka yao ya Bantu Boy, unaona kuna mambo fulani, ya kuna fanya, na sito mpisha kujifunza kupitia wao, tuwasimacha na mikifanya music, naweza nikapitisha hata ingine biashara yangu kupitia muziki na kuwa ni vizuri zaidi. Ya, lakini mimi singependa kuingilia mtu kwenye maisha yake. Kila mtu anafanya kile anaona ni sawa kwake na kwa ndio hivyo. Yeah. Ah okay, asante sana. Asante sana. Turudie tena hapo. Yeah. Katika maisha yako ya kawaida na ya muziki. Ulishawahi kuona rafiki hypocrite, hypocrisy? Yaani rafiki mnafiki. Ya, kuhusu unafiki hicho kitu nishawahi kuikaa sana kifikiria. Kia kugundua kama sisi wote tuko wanafiki. Ushona. Labda sio nikafanyia unafiki kiki kuna mtu mwingine akafanyia unafiki. Ndio ingekuwa ni kitu iko tu msisi binadamu, ndio sisi binadamu tulivyo. Ya sometimes sisi tukao tunajiona bora. Sasa mimi siko mnafiki, lakini ukiangalia kuna kitu kinaweza kulifanya ni kitu cha unafiki. Ya ni kitu kinaweza katokea ndio hivyo. Ya tunajaribu kuishi na watu vizuri. Ya tunajua tuko 100% vizuri, lakini tunajaribu kuishi nao hivyo hivyo, na sisi tunajua tuko na madefu yetu na tuko na makalite ya bien. Ya kikubwa ni ile kuelewana kwa nao jamaa, tunaelewana akikuwa kama rafiki yangu tutaenda fresh tota kurogana na kuwa fresh, nikikuwa mkosa anambia na kuwa mkosa anambia, lakini sisi wote tuna kitu kwa hypocrisy, tusidanganyani. Ya ndio kivyo yangu hiyo ngisimi nishaona sisi wote tuna kitu kwa hypocrisy ndani mwetu, je tuko binadamu. Ya unajua hicho unachokiongea, yani kwa kweli unastahili zawadi sababu unaongea ukweli ambao upo, hakuna anayekamilika. Ya bo sawa, ushauri wako au majibu yako yanatosha kabisa, yanatosha kabisa, ni sawa. Sioti hakuna anayeweza kujiona yuko sawa. Unaweza kuwa sawa kwangu lakini kwa yule ukakuta kabisa. Ya hiyo ni kweli kabisa. Bo wacha tuzungumzie hapo. Leo ni miaka 20, 20 hours huko kwenye game la muziki. Hebu tuambie ni kipi ambacho katika hiyo miaka 20 unaona kwamba hakikukuaga sawa, lakini huko mbele tukikifanya labda mambo yanaweza kubadilika akawa sawa. Ya naweza sema kwenye miaka yote niko kwenye game kuna mambo yalikuwa mazuri na yakokuwa mazuri, lakini hiyo mambo yote kwa tayari kuwa mazuri inabidi mashirika na beba music, cooperative des musiciens, amical des musiciens, hizo shirika zikikaa kwa pamoja zinatusha kama wasanii, tunajaribu kuikaa chini, ya tunaangalia ili sehemu kwenye mambo ya kukua mazuri, ili tuweze kuparekebisha na mambo kakua mazuri zaidi. Ya ili kesho kesho kina wadogo, sisi tuongea muziki, uone kama muziki ni kitu cha maana sana. Juu muziki ni kazi. Ya, juu mimi muziki nachukulia kama kazi. Ya, sikuwa ki muziki kama spends. Ya, muziki labda unaweza kuwa hujanipatia kitu kinataka, lakini naona nikiendelea tena nafanya vizuri zaidi, tafikia kwenye lengo langu. Ya, ndio maana ningependa hizo shirika zikae ili kisho kisho yake mambo kwe mazuri zaidi. Ah okay, asante sana. Vizuri sana. Ah okay, tuzungumzie sasa kwa leo. Kwa leo pana wasanii wa Kikongo akina Lolilo hata mwee ya twist kwa waita kama mkuu wa Newcom ni wa Kongo. Wakina Lolilo, Fizo, wengi tu wakina Bidondo. Ukitizama hit yao leo. Sawa? Tunaweza tukasema kama ndo watu ambao wamechika sana ya Burundi. Lakini kuna watoto ambao hawana hata miaka mitatu wala hata miwili leo wanasikika sana. Labda unaweza ukatuzungumzia hicho kitu. Ni strategy gani ambayo labda wao wamekuja nayo unaweza kwa kujua, au ni nguvu gani ambayo wao wamekuja nayo unaweza ukatuambia ili wasikike sana na wanakuja kwa muda mfupi, wakati wengi wana miaka 7, 8, 10 hawana nguvu sana kama hao? Ya naweza sema kile kitu chote ni muda. Ya kile kitu chote ni muda, na kitu kinakiamo wakati wacho. Ya naweza sema ndo muda wao wa kutumika vizuri, kama na sisi tuko na muda tulikuyaka watu wakatujua kwenye game. Ya na hiyo ndo kwenye muda wao wanajua tufanye kazi ya modele gani ya hivi ya hivi, ushaona. Ya kama kisi kwenye mpira, kwenye mpira kuna wachezaji wakutani wa zamani wakina DJ Drogba, lakini utapankia wachezaji wa mpya wakina fulani wakutana, hiyo ndio wanasikika sana. Na ndio kwenye muziki naweza kuona ni hivyo, yani muda wao wakutana wakina nguvu mpya. Ya na si kama wa zamani tupasha kujifunza hizo nguvu mpya, zi wanakuja nazo tuangana, si acha tufanye hivi juu tuendelee tunasikika.
Ya ndio maana na sisi tunaendelea kutumika juu na sisi tuchukue nafasi yetu ile ile kama zamani ya. Ah, asante sana. Asante kabisa na wewe nashukuru. Alafu kuna festival ambayo tumeona afishe na wametangaza hii festival jo inaitwa J Black G umemo. Sijapatilia sana kabisa. Hii ni festival gani basi? Hii festival ambayo ah okay. Sawa. Mbo alafu kuna festival ambayo tumeona inaitwa Marahaba Festival. Imechukua wasanii kama watatu wa Burundi na Black G akiwemo. Je, unaweza ukazungumzia kitu gani kuhusiana na kuperform au kuparticipate kwa Black G katika wasanii ambao labda ni 20 au 30 wa Burundi leo akachaguliwa? Ya, nasema kitu kikubwa sana na nafurahia kwa hivyo juu Black Jimmy msalimu nakubali na ni msalimu mimi nafuatilia kazi zake sana sana na Black Jimmy mtu nazo kuikaa naye na ni mtu yuko na roho nzuri sana kwa wasanii wa Burundi wewe nishaye kuikaa nao. Ya, mimi kina maendeleo ya Black Jimmy ni kitu kinanifurahisha sana. Ya, kama napata hiyo opportunity ya kuparticipate kwenye hiyo festival, ya mimi nafurahi sana na ningempatia big up. Ya, na najua tutawakilisha vizuri kwa hiyo festival. Ya, big up sana Black Jimmy. Ya. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa 1 by 1 TV. Siku ya leo tuko na mtu ambaye anatoka ndani ya timu ya Question G miaka iliyopitikana huko zamani, lakini kwa leo anatumika kwamba anatumika yeye kama Josdy. Kabisa. Josdy. Yeah, so kwenye Question G vile vile. Yeah, yuko kwenye Question G lakini kazi zake ukizitaka andika Josdy. Josdy Yossi. Yeah. Josdy Yossi utapata kazi zake na utafurahia sana. Lakini bado yuko kwenye timu ya Question G. Na maana wakikaa pamoja, wakipanga kazi pamoja, wanaitoa na kuiachia inakuja kama Question G. Na yeye pia vile vile akiandaa kazi yeye kama yeye inatoka kama Josdy Yossi. So you see. So naweza kupenda uweze kuwaaga watazamaji wetu. Ili tufike ukingoni labda tuta zidi inshallah Mungu akitukutanisha tena mara pili. Ya mimi ningependa kuambia kwanza na shukuru kwanza kwa support yao. Ya watu wanazidi kusupport muziki wangu na watu wanazidi kusupport TV yenu. Ya ningependa kuwashukuru sana. Ya na waendelee kufuatilia kazi zetu kupitia ma channel yenu inakuwa ni vizuri zaidi. Ya juu kuna mambo mengi tunazo tukaongea. Ya maana sana itatuma game yetu inasonga mbele na watu wanazidi kusupport muziki wetu kama kawaida. Ya na mimi ningewaambia kama sitawaangusha kwa sababu nimejipanga vizuri ya kufanya kazi za fresh sana nje zitatangaza muziki wangu na zitatangaza game langu nje kabisa. Nimejipanga fresh sana mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Ya thanks. Habari hizi si pengine utazipata zaidi utazipata kwa 1 by 1 TV.